Jesus. Ebo pokea katika jina la Yesu. Ruka ruka hivi sema leo ni siku yangu. Sema leo ni siku yangu. Naiona baraka ikija kama asubuhi, kama fajiri inavyokuja, ninavyoingojea kwa hamu, ndivyo baraka yangu naingojea, maana imekaribia. Biblia inasema mngoje Bwana na mngoje Bwana kama asubuhi ambavyo inakuja, ndivyo Bwana anakujilia kwenye maisha yako. Wakati unaingoja asubuhi, asubuhi inakuja kwa kasi. Bwana anakutendea mema. Bwana anabadilisha maisha yako. Waliokuita kimaombao wataona unaenea kwenye gari lako. Waliokuita masikini wataona sasa unaenda Dubai kuchukua biashara. Naona biashara za watu zinainuka. Naona maisha ya watu yanainuka. Yesu anatuita leo. Yesu anataka tutende miujiza. Hawezi kutuacha ili watu wajue kwamba Mungu yupo. Lazima afanye miujiza ili watu wajue mkutano. Mkutano ni mpango wa Mungu kuwatendea mema watu. Waliokosa mkutano, shauri yao. Lakini una heri wewe, hata kama sio wa dini yetu hii, una heri umekuja. Hata kama ni Muislamu, una heri umekuja. Hata kama ni Katoliki, una heri umekuja. Hata kama ni Muassemblies, una heri umekuja. Sisi hatujajichoini na dini, tumejichoini na Yesu Kristo.